Is your TV digital? Maybe ni 32 inch ama ni 43 inch ama ni 40 inch, na hauna pesa. Maybe a bigger TV yenye ni maybe smart ama Android. Ona, usiteseke, saa hii nakuletea Android TV stick ambao ni 4K na inakuja na all applications. Inakuja na Netflix, YouTube, Hulu, HBO, zote kabisa, yeah. An Android TV stick is just a simple device. Inakaa kama flash disk, na side, badala ya kukuwa na port ya USB, iko na HDMI yenye unaweka kwa HDMI port ya TV yako ambayo ni analog ama digital, then ina turn hiyo TV yako inakuwa nini? Inakuwa Android. So which means sasa unaweza anza sasa una connect na wifi inakuwa smart, so unaweza ingia sasa YouTube, unaweza ingia Netflix, uka connected now to the world. So hii ni option nzuri sana ya alternative ya Android TV box. So if you have a digital TV and you want to turn it to an Android or a smart TV, look no further. Go for this Android TV stick na itakuserve poa sana.